Ndugu zangu, napenda kuhitimisha kwa kurudia kuishukuru mahakama kwa kunialika kwenye hafla hii. Nataka niwaahidi kuwa serikali itaendelea kuiwezesha mahakama katika kutekeleza majukumu yake, iwe kwa bajeti kutoka serikalini au kusimama kuzungumza na wadau kupata mikopo au misaada ili shughuli za mahakama ziende na maboresho ya mahakama yaendelee kutokea. Nafahamu kuwa ujenzi wa makao makuu ya mahakama hapa Dodoma bado haujakamilika. Niseme kwamba tutawawezesha kukamilisha mradi huo ili ikiwezekana ukamilike kabla ya muda uliopangwa ambao ni Disemba 2022.